peine à tout faire. Il a trouvé. Il y a des vidéos. Kwa ground watu wanatukaribisha. Tangu tulianza hii registration ya UDA, watu hawaitishi kitu kidogo, wanajitolea na kila mtu anakuambia chama ni hiyo. So nawaambia wenzangu ambapo wale hawajaamua watu join waende upepo vile inapeleka. Ni chama cha mahasla kama sisi. Mimi nikiwa hasla chini ya hasla chief hasla mwenyewe clerk Dr. William Samoei Ruto aliamini mahasla ndio wanafaa waendesha hii chama. Akachagua hasla kuwa coordinator wa Nairobi. Akachagua hasla kuwa ma coordinator wa constituency. Naye pale chini pa ward pia ni mahasla tupu. So mimi nilikuwa nataka kuambia sahi deputy president wako na kengele ya national politics. Wewe kama umebaki pale nje, ujue hiyo kengele akisha ring, tukienda, wewe game imeanza na stadium imefungwa.